Asante sana. Ninaomba kila mmoja wetu kwa sababu zote tumefika, tuweze kuinamisha nyuso zetu tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja hapa kwa heshima ya mtumishi wako ambaye ameondoka hapa duniani. Atakatukusanya zote kutoka eneo mbalimbali, viongozi wetu wa nchi, viongozi wa kidini na wananchi wa aina mbalimbali, kwa sababu ya mambo yale aliamini, yale alisema na yale alifanya. Tunaomba ya kwamba Bwana utusaidie kuongoza ibada hii kwa njia ambayo tutamheshimu Joseph Kamaru, ili Bwana Mungu sisi ambaye tumewachwa tuweze kuachwa tukisema na kweli alikuwa shujaa katikati yetu, alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ndugu yetu, alikuwa baba na alikuwa msaidizi ya watu wengi hapa duniani. Baba, naombea kila mmoja ameingia kwa ibada hii, muguze na lile neno tutasoma na yale mambo tutakayofanya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Naomba tuketi chini zote, na tumeimba sana. Mimi ambaye nimesimama hapa, jina langu ni Askofu Archbishop Alison Ng'ang'a wa kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa nchini Kenya, na tumeongoza ibada hii tukiwa na wasaidizi aina mbalimbali. Ningependa niwajulishe ya kwamba mkiona hii kofia nyekundu imewekelewa hapa juu, mzee ametuacha. Na kama ni Kamaru ameenda, wadugu na wadada, wananchi wale mmekuja hapa, tutaenda. Watu wataenda wote. Huyu mzee ambaye mnaona amelala hapa, ametukusanyita kutoka eneo mbalimbali. Ukiangalia katikati yetu, unaona wahubiri wamejaa hapa. Na mimi wakati nilikuwa nasikiliza watu wakiongea juu ya Kamaru, niliona kama Kamaru ni wawili. Kuna ile Kamaru ya miaka 59 ambaye aliimba nyimbo za kienyeji, nyimbo za tamaduni, nyimbo za hapa duniani, za mashauri, za Kikikuyu. Halafu alipofika miaka 59, mzee aliokoka. Alikuja kwa wahubiri wakiongozwa na askofu aliye hapa, Askofu Irongo, na akawaambia imetosha yale nimefanya duniani. Nataka kuokoka, nataka kumkubali Bwana Yesu awe mwokozi wangu. Na walimuombea, wakamkabidhi mikononi mwa Mungu, na akapotea mpaka watu wakasema Kamaru alienda wapi. Lakini aliketi chini ya wahubiri asikilize neno. Na siku moja akakuja kwangu, akaniambia ningependa kuwa mshirika kwa kanisa hili lako. Nikamwambia, Kamaru, mimi ni kijana, wewe ni mzee. Wewe iko na miaka 60, mimi iko na 32. Utakujaje chini yangu sasa, nitakwambia nini? Kamaru akaniambia, kuna mahubiri umehubiri nikakusikiliza mara mbili na nikasikia unafanya niogope. Na mzee kama mimi, kama unataka nifike mbinguni, uhubiri kwa njia nitaogopa. Na nikaanza kuhubiri kwa njia Kamaru ataogopa. Na akawa mshirika, akaleta watu wengi. Wakati alisikia mahubiri vizuri, akaniambia niko na marafiki, sitaki kwenda mbinguni peke yangu, nipeleke kwa marafiki. Akanipeleka kwa Gasheru Albert, akanipeleka kwa DK, watu wale nilikuwa nasikia kwa redio, akanipeleka kwa Wahome wa Mainge. Ninawaona hapa, sijui kama mmeokoka. Alimpeleka mpaka kwa Maina Kamanda, akanipeleka kwa Mwenje wakati alikuwa hai. Alinipeleka kwa watu wengi, na nikaweza kuwatangazia habari njema. Na leo siku ya mwisho amenipeleka kwa mpaka kiongozi wa nchi nimpe neno dakika chache, akiwa amenisikiza hapa. Kamaru amehubiri akiwa hai na akiwa amekufa. Na kwa vile hatuna muda mwingi na tungependa kusikiliza mambo yale Kamaru alifanya, mumeona mpaka wazee wa Kikikuyu wamefika hapa. Wale wa Keama wamefika wenyewe. Kamaru alikuwa hivyo. Siku moja Kamaru amekuja kwa kanisa, ameniambia na ningependa uhubiri Catholic. Nikamwambia, wewe Kamaru, mambo ya wahubiri na makanisa uachane naye.
akaniambia utahubiri. Na Kamaru huyu mnaona amelala hapa, amenipeleka kwa kanisa ya Catholic. Na vile mimi sijaenda hiyo kanisa miaka nyingi, hata sikujua wanafanya nini. Alafu nilisikia wakitangaza leo tutahubiriwa na Father Ng'ang'a. Nikajua ni mimi. Tulipotoka hapo akaniambia sasa utaenda Anglican. Enda uhubiri huko. Akanipeleka Anglican. Mpaka akaniambia siku moja, mimi nataka nikuambie nikiwa Kamaru, nimeitiwa dini zote. Hakuna dini sitakupeleka. Na siku moja akasikia kuna mhubiri iko Tanzania ambaye hajafurahi na Kenya. Alikuwa ni kama anataka kulaani nchi hii, alikosewa. Kamaru alikuja akaniambia, chukua gari yako twende mpaka Arusha Tanzania. Tukatafuta hiyo mhubiri, tumulete Kenya. Na tulienda mpaka TZ. Akaongea na huyo mhubiri akamwambia, unajua mimi ni nani? Akamwambia, wewe ni Kamaru, sielewi umekuja hapa kufanya nini. Nimekuja kukurudisha Kenya, ulikosewa, tunataka kukurudisha. Na alimrudisha mpaka hapa. Mpaka Kamaru siku moja akaniambia, we Harrison Ng'ang'a, nataka ujue hii jina Kamaru, hata mimi Kamaru naliogopa. Huyu ndiye alisema. Utajiri ulioenda na huyu mzee. Family, kabla sijasoma Bible, ningetaka niwaambie, musiangushe utajiri huu. Tunataka Kamaru kengine kainuke katika jina la Yesu. Na sio mtu wa kawaida anaweza kukusanya watu hao wako hapa. Ni mtu tu kama Kamaru. Na kwa vile nimeomba na ningependa kusoma neno, kuna neno tumesomewa Akorintho wa kwanza sura ya 6. Na mstari wake wangapi? Wa 9. Na hii ni neno mzito, lakini ndio nilisomea Kamaru siku moja. Na hii ni neno ambao ni very discomforting. Yani hauwezi kusikia comfortable sana ukinisikiza. Lakini ninajifisha kwa ukweli ya kwamba sio mimi niliandika. Ni Mungu aliandika akitumia mtumishi wake Paulo. Wewe tadhikiriria waigue horo. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Imeanza na mkiondoka duniani mtaenda wapi? Ukijiona katika watu wale nitasoma hapa, wewe hautafika mbinguni. Maana imeandikwa kirasi kama 6 ya aina ya watu ambaye hawataingia mbinguni, isipokuwa waende kwa Mungu waoshwe. Na kwa sababu wengi ninaona mnapendaka kanywaji na kameandikwa hapo, nyenye ni mmoja wa wale. Mkikosa kushuka njia zenu vizuri, amwende kule. Mimi nimewahi kukunywa pombe, lakini nilikunywa Tusker nusu. Na nilikuwa form 2 mwaka wa 1980. Nikasikia Kamaru anakuja Nyahururu, sio horo kule. Na mimi nikasema mimi sijawahi kuona Kamaru. Nikaambiwa na watu na Kamaru sio wa kanisa, usiende. Nikasema nataka kumuona, nilienda. Nikaketi chini kumuona, kiiba hapa na mimi nimeketi hapa. Watu wakaanza kunishokosa, kwani wewe ni mdada haukunywi kitu? Wewe ni mwanamke, habari mama? Nikaona tutashokozana sana, nikasema kwani mimi siwezi kukunywa Tusker, haiwezi kuingia kwa tumbo. Leta moja. Mimi sija wale hamuja kunywa Tusker, ni chungu. Inakaa kama pilipili. Nimejaribu kumeza, watu wananiambia na kwani wewe unakunywanga? Nikamwambia ndio, nikakunywa nusu. Wakati niliondoka hapo nikarudi kwa kanisa, nilisema hivi, Mungu Kamaru asikufe mpaka nimhubiria aokoke. Na nilikuwa kijana wa sekondari. Nilipomaliza shule nilienda nikakusanya watu, nikamwambia huyu Kamaru anajulikana sana Kenya, tumuombe. Tukamuombea mpaka siku moja mtu mmoja wa kanisa akaniambia, wewe mimi ni ndugu ya Kamaru. Nikamwambia kweli, ni Kahiga, anaitwa Kahiga yako hapa. Kahiga akaniambia nitakuletea Kamaru hapa. Kabla alete Kamaru akalete mama yake. Mama yake nikamwambia mzigo yangu na Tusker yangu nusu. Akaniambia nitakusaidia. Na Kamaru alikuja kwetu kanisani na Kamaru aliokoka. Kwa hivyo wale hawajui Kamaru ile imeokoka, aliokoka. Akakuja kanisani, akabatizwa na maji nyingi, tukazika yeye kabisa hakuonekana. Alafu akatokea.
Lakini hata kama ni wewe umeiba miaka 59 alafu uokoke, kabla ushike vile kinaenda, si umezeeka? Kama unachelewa kuingia kanisani, siku ile utaingia, tunaambiwa tusimame, unashindwa tumeambiwa nini? Ingia mapema kanisani. Na hapana kufa unatuaibisha. Tunaenda kukodesha mhubiri wa pesa ndio uzikwe wewe. Mhubiri anakuja kuzika yeye na madharau kwa vile ni wakulipwa. Ukiwa hai ulifanya nini? Na wazee wengine wa heshima wanapatia Mungu mwili wakati iko karibu kukufa, wakati anaongea hivi, nipe maji. Ndio anasema ita mahubiri, utakubali. Hii mwili wakati iko na nguvu usipe Mungu. Mbona kumpa mwili hata haiongei? Isidwe. Haya waya tusome tusikie maneno. Nimewatayarisha ya kutosha. Dakika 5 tu. Hamujui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike. Washarati hawataurithi. Mtu yoyote anawacha mke yake anaenda kwa mke ingine. Tutawawasha hapa tumewazika. Hawataenda. Na nikiongea unaangalia jirani reaction. Ni kama tumekuwa na nyama zingine sasa. Unaona mtu nyama zile yako nazo zinamwambia anaweza wanawake 10. Na Mungu wa mbinguni alitutengenezea kamoja. Manyo ya mwili yako ni Bible na inasema 1. Ni wewe tu unaona kama unaweza 5. Ni mimi nimesema washarati hawataurithi ama ni Mungu? Kwa hivyo kila mtu ameruka njia akaenda kwa jirani, hataenda. Hata tukikutana hapa tuseme ameenda, tunajua ameenda. Tukikutana kwa nyumba tukiwa wahubiri, huwa tunaulizana hiyo mtu ameenda. Watu wanasema hajaenda, lakini kwa sababu ya PR lazima tuambie watu ameenda mbinguni kuwa na Baba, lakini hajaenda. Iko hapa tu. Ya pili ni waabudu sanamu. Ya tatu ni wazinzi. Na Biblia inasema namna gani kwenye Methali 6 mstari wa 32? Mwanaume afanyaye uzinzi na mwanamke hana akili kabisa. Mwanaume anajulikana iko na akili kwa kukwama na mwanamke mmoja. Hiyo ni kusema uko na hizi. Haijulikani wewe uko na akili kwa kuwa na gari mnono na nyumba mrefu na kwa kukwama na mke mmoja. Hii uko na hizi wewe. Na sasa kwa hiyo maneno umejua ni watu wangapi hawana akili hapa. Usome vizuri Methali 6 mstari wa 32. Inasema hivyo. Na mtu ambaye hana akili anashikananga na mwingine hana. Ingine ni wafiraji. Wale wanaume wanafaa kama wadada. Hata nywele imetengenezwa kama ya mama. Hata unaweza kumsalimia mama habari. Nakwambia si mama, ni mzee. Hii watu kwanza angalia jirani vile amefaa. Kama amevaa kama mdada na ni mwanaume, mwambie hawedi. Hawedi, usimfishe, hawedi. Imeandikwa hivyo hapa. Haedi. Angalia nywele vizuri, haedi. Na wale wanawake wanafaa kama wanaume. Lazima mbadilishe tabia. Mama awe mama, mwanaume awe mwanaume. Mbinguni ni bali. We, mpaka hapo nimefika. Wangapi watafika mbinguni? Wacha tuone na mikono. Ay. Ni wewe tu umebaki. Wale wengine wameandikwa hapo ni nani? Warawiti. Warawiti sisi hapa ni Kikuyu ni katikati. Na tangu zamani hatukuwa na kitu ya mwanaume na mwanaume kuoana. Mtu alikuwa anaoana na mwanamke. Na yule alianzisha kabila hii ya Kikuyu alikuwa na mama anaitwa Mobi. Wewe uko na mama anaitwa Jothifati. Wewe ulitoa wapi hii kitu? Hata waanzilishi wa kabila hawakufanya. Wewe umetoa wapi? Na mnasemanga hakuna shaitani. Hiyo ndio shaitani.
Paka ukikuja mkutano kama huu ukiona mwanaume anakuangalia unaanza kuogopa. Asije akakuuliza. Wale wengine ni nani? Mstari wa 10, wala wefi. Kila mtu anaiba kitu ya wenyewe. Mtu ukiona amechukua simu ya wenyewe na kuiba mosea wa wenyewe. Hata hapa kuna waizi wa wazee. Sasa nimuulize, mwizi wa mzee na mwizi wa simu nani mbaya? Si ni mwizi wa mzee? Wazee bwana asifiwe. Mbona mzee mkubwa mnono kama mimi anaibiwa na kwa mwanamke kebaba? Kwani unafikiria nini? Na unaanza kuzaa tena na ulizaa ukamaliza wewe. Wale watamanio, watu wale wanatamani vitu ya wenyewe, akiona kitu anatamani. Hiyo ingine ni gani? Wale walefi. Walefi, kama unakunywanga unaenda hivi, wewe endelea kuwa na sisi, lakini tunajua hauendi. The Bible imesema. Wale watukanaji, kila mtu anatukana watu, haedi. Wale wanyang'anyi, na Biblia inasema baadhi yenu mlikuwa hivyo lakini mkaoshwa. Sasa hapo tumefika. Mnaonaje juu ya waibaji hawa? Wanaenda ama hawaendi? Unasikia kuna watu wamesema hamuendi. Mchunge njia zenu sana. Haiwezekani Harrison anahubiri hapa, jioni tukutane kwa kilabu nikwambie tunaenda Sayuni. Kwani Sayuni imebadilika? Binguni ni bali, na binguni inasemekana si kubwa, ni kilomita 2200. Usome Biblia yako vizuri. Kwenda hivi Mlama 2200 kilometers square. Kwa hivyo hapana sema ati Mungu hawezi kuumba watu waue. Watu hao wote wako dunia watatoshea hapo namna gani? Ni wengi wameitwa, wachache wataingia. Hiyo imeandikwa kwenye Revelation 21. Ati na nikaupima mji wa binguni. Mji umepimwa na watu wengi unaona hawataingia. Sasa shida ni haujaingia na mke wako ameingia. Haujaingia, na mimi nasikia tukifika binguni kila mwanamke umewahi kuguza hapa duniani atapanga laini nyuma yako. Hivyo ndivyo imeandikwa hapa. Mambo yote itawekwa dhahiri. Haya, halafu sikiza. Mke wako ndiye atakuwa anakunogonesea. Na huyo watatu ni nani? Kuna mwingine amejiongeza hapo ni kama si Mkenya. Utaeleza mambo mpaka utaona watu wamekimbia, watu wazima wanakibia kama watoto. Mwenye hii wanawake akitokea, mwenye hii wanaume akitokea. Ya mwisho ni hiyo neno limesomwa kitabu cha Hosea 4. Hiyo ndio nitamaliza naye. Mimi sitawaweka sana, nitawajulisha tu hauendi, alafu nikae chini. Biblia inasema Hosea 4 ya kwamba lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli. Kwa maana Bwana anashutuma na wale wanakaa katika nchi, kwa sababu hapana kweli. Njia moja ya kujua mtu si wa mbinguni ni kuongea uongo baada ya uongo. Akikwambia ninakuja usimngojee, hakuji. Akikuomba pesa akwambia nitarudisha, harudishi. Sasa mtu mwaminifu ni nani? Kama hata mzee akilala, mama anaingia kwa kibeti yake pole pole na anatoa pesa. Mzee anarudi kuuliza na pesa zilienda wapi? Mama anamwambia si tulilala. Unajua wanaume wakilala ni kama wamekufa kidogo. Wanawake ndio wanaamka kwa kuzoea kulea watoto. Sisi tukilala ni kifo, tunaamka asubuhi. Na ndio unaona wanaume wakiamka asubuhi hawaongei vizuri. Sasa pesa zinaibiwa tukiwa tumelala. Halafu Jumapili tuko kanisani tumeinua mikono, watu wanafikiria sisi ni wazuri. Kumbe ni waizi nyumbani mwa Bwana. Ile ingine imeandikwa hapo. Hapana neno la kuapa kwa uongo. Hapana neno ila kuapa kwa uongo. Watu wameapa kwa uongo. Na unaona mtu ameshika Biblia unafikiria anaongea ukweli. Ni uongo. Hii watu ni wa hapa.
na kuua na kuiba na kuzini na kuruka mpaka. Unajua kuna mipaka duniani. Mipaka ni kama wewe kupendana na msichana ambaye mtoto wako anapendana naye. Hiyo ni kuruka mpaka. Kuruka mpaka ni ile msichana umeajiri kazi, macho yako inaanza kumfuata kwa nyumba, unaanza kuruka mipaka. Na watu wengi unaona hapa waliruka na wakarudi, hata haijulikani waliruka. Na kumwaga damu mfululizo. Kwa ajili haya nchi itaomboleza. Tukitaka Kenya isiomboleze, hii mambo tushindane naye. Na ukiona Mungu anasema tunaweza kuacha ama hatuwezi? Mungu hawezi kutuambia kitu hatuwezi, tunaweza kuacha. Dakika moja inama uambie Mungu nisamehe. Na usijali jirani. Unaona mzee amelala peke yake? Na vile tulikuwa wengi, hakuna mtu mwingine. Siku yako ikifika utakuwa peke yako. Kwa hivyo jifanye hakuna mtu. Umwambie Bwana, mimi nimelekwa mipaka. Mimi nimechukua bebe ya neighbor. Mimi nimeiba mzee na tumekaa naye hapa. Hakuna mtu atasikia, maana kila mtu atakuwa anaongea maneno yake. Tuende mbele ya Mungu. Mimi nimekunywa, hata saa hii nimekuja mazishi naona watu wawili. Nilipokunywa Tusker niliona watu wawili. Kwa hivyo amshua unaona watatu, wanne, tano, mpaka unasema hii mkutano ni mkubwa, wawili. Funga macho uombe dakika moja na mimi niwasikilize mkiomba. Ukiona jirani haombi ujue hawa ndio wale tumeambiwa wa hapa hawaendi. Inamisha uso wako dakika moja. Bwana Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, hii ni neno limeandikwa na wewe na likaandikiwa sisi, ukajua itawezekana. Naombea watu hawa kama vile neno limewafikia, Mungu uwakumbuke. Na kwa sababu wamekuja hapa si tu kuzika Kamaru, lakini kusikia pasta ya Kamaru alikuwa anahubiri namna gani, ndio Kamaru mzee wa miaka akaende kusikiliza mtoto wake. Ninaomba watu hawa watajirudia tena. Wawachane na pombe, maana wanaweza kuacha. Wawachane na ulevi, wawachane na mambo yote ambayo tumesoma hapa, na utukanaji na kila kitu. Na nchi itakuwa nzuri, na wakikufa wataenda mbinguni. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tupige Bwana Yesu makofi kwa sababu ya hiyo maneno. Haya, najua nimekuongeza huzuni baada ya huzuni, lakini hivyo ndivyo niliitiwa kufanya. Niliitwa ndio nikuweke ushugu ndio badilike. Hapa kati yetu tuna watumishi wa Mungu wengi, nitataja tu haraka, alafu tutaombea family. Na family leo itaombewa na yule bishop mzee sana ambaye Kamaru alienda kwake akamwambia mimi na mke wangu tunataka kuokoka. Na huyo bishop ndiye aliwabatiza kwa maji. Kwa hivyo Kamaru ni wawili ndani ya mmoja. Ile ya zamani na hii ingine. Na mimi na suspect wengi wenu mnafuata hiyo ya bere kulingana na ile nyimbo nimesikiza. Hiyo ya bere ndio mnataka, lakini niliona Kamaru ingine na nimekuja kushuhudia. Tuko na bishop, nikiwataja mnaweza kusimama, na wale sitataja mtasimama baadaye. Bishop Nyambuto ametoka kule Kisii, na yeye tulihubiri naye na Kamaru Kenya mzima. Alipenda huyu bishop sana. Tumpigie makofi jamani. Bishop Charles ametoka kule Nakuru. Tuna Lefred Dr. Edward ambaye ametuongoza ibada. Tuna Bishop Kenyua ambaye ametoka kule Nyahururu. Huyo ndiye anaongoza wahubiri wote wa Nyahururu. Tuko na Bishop Washira pamoja na sisi, Apostle Isaac pamoja na sisi, Bishop Kariuki, Bishop Maina, Apostle Kimani. Tuwapigie makofi jamani watu hawa. Na tuko na Father wa Mugunda amefika. Ndio huyo Father wa Mugunda, rafiki ya Kamaru number 1. Na tuko na Father wa pili ambaye ni Bernard Joki. Ako pamoja na sisi, tumpigie makofi. Kamaru amekutanisha makanisa yote hapa. Sio rahisi kukaa mabishop wa Pentecostal hapa na Father na mtu mwingine. Hii nakuambia namna gani? Bigoni tunaenda hata kama unaona ni kama hatuendi, tunaenda. Na mtu akiwasikiza vile mmenyamaza anaweza kufikiria nyote ni wa mbinguni. Bishop Kennedy tuko naye. Bishop Kennedy iko wapi?
Simama, asante. Ndio huyo Bishop Sammy Brown. Aha, ni wewe wa Nakuru. Haya, Bishop Apostle Jane Isika iko pamoja na sisi. Tuko na Bishop Wambu Awero, tuko na Bishop Wellington Ilongo ambaye alimbatiza mtumishi wa Bwana, na tuko na watu wengine wengi. Watumishi wote wa Bwana na mapasta walio hapa, simameni tuwapigie makofi mbele zake Bwana. Tukikuwa na wakati mwingi, huyo ni shujaa na lazima watu waseme mambo mengi, na msikwasike. Wameniambia watasikiliza nyimbo 2-3 za Kamaru akibia walimu ndio waachane na tusichana ya shule, na walimu wakagoma hapa Kenya kwa ajili ya hiyo wimbo, na Kamaru akaniambia aliomba Mungu akamwambia Mungu uniokoe nitaiba ingine.